Civil Engineers Skills Academy. We are available at Dar es Salaam, Tanzania, East Africa. You may contact with us through phone number +255 737 72 1910, or you may contact again with +255 85 74 85. Email us with kirumbiengineeringskills@gmail.com. Website kirumbiengineeringacademy@ac.tz. Yani kwenye kobo, naomba nirudie tena. Unakuja hapa, umechagua hii kobo yako hii. Sawa. Hizi parameter utazijaza hizi panani. Kwa mfano wewe hii kobo sinashika kitu ambacho kimekuwa nani au kleni. Okay, sawa. Kwa hiyo kipindi unapofanya analysis ile kleni ya bimu sinakuja inakupa value hapo. Okay. Sababu kule kwenye ile analysis kule kila member kule kwenye interior force kwa mnakumbuka. Yeah. Unaweza kutafuta ile ukafind ile point ya nodo ikakupa ile actual load pale ngapi? Ukaja uka edit hiyo value yake. Sawa. Kwa mfano kwenye sasa stari hii kwenye modo kule utakuwa umeweka bimu ile. Ushaweka kwenye frame. Kule kwenye modo kule utakuwa umeshaweka. Yaani ile frame yako ushaweka kabisa modo yako yote, umeanalyze kabisa. Ukishaanalyze kule shusha zitupia umeanalyze kule hadi unajua hii actual load iko sehemu gani. Okay. Na kule kama unakumbuka ni kwa kombe unaweza kuchekea na x sawa, y sawa, whatever. Sawa, sawa. Kwa hiyo unakuwa una sasa huku unakuja kuitengenezea modo yake kwa ajili ya mchoro sasa. Sasa hivi inakuja kukaa kama cantilever ile. Unanipata vizuri hapo? Kwa hiyo sasa ukishakuja kuweka hizi parameters zako, ushaedit hiyo mzigo wako tayari unajua. Umemaliza hizo parameters zako, reinforcement unataka kuiweka 16 whatever nini, kila kitu umemaliza nini, na hata design report ukitaka una create report hapa. Okay. Unaona? Yeah. Inakupa hiyo nani yako kama kawaida. Unaona? Kwa hiyo ukimaliza sasa zema tini hapo, kila kitu kipo hapo. Yaani na report kabisa, sio kama kobo umeipa maneno unapeleka kwanza na bora. Kwa hiyo ukishamaliza hapo sasa, umemaliza unasema okay. Unakuja una create your drawing. Kwa hiyo unapata handshell yako, kila kitu kiko pale. Everything. Chezo utaji asira huo. Unaona? Email us with kirumbiengineeringskills@gmail.com. Website kirumbiengineeringacademy@ac.tz.